Nitamwambia nilipata sweetheart. Sweetheart mzuri sana. Ambaye ananiweka maisha mazuri. Na saa hii niko na familia, iko na furaha. Tunakula vizuri na tunaendelea vizuri. Na wale walinidanganya siwezi rundi pale kwa sababu ni ati break. Siwezi rundi hapo tena. Okay. Mm. You take your time. Mm. Na kumbe anajua. She better take her time. She better take her time. Eve. Ndaihorera mwendwa wakwa irio. Ndacitharikagira orio. Ni ambaga gweterera. Niguo kana ni maheni. Haya. Negera David. We uthiaga hua. Ni uthiaga kama nimeingia. Kido wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors tuweka muigithia mugi. Hutia wega. Tahutia mama. Uigwore ratu matuma.
urahutia ya mwedo yaku kana yaku. Karibu sana mundo makeria. Mwedi tafarira ya wakedwanie na mundo makeria mwereri mwede wa shesheni ya Ithaga TV. No ukoroge tufu watane denishi tosho the show kinyaniria wabiririe na mwena wa TikTok tuwekuo, wadhiye Instagram tuwekuo, wadhiye YouTube muno muno hau chondo show ino A-Live TV ne aku na oho A-Live hari ya mwena wa YouTube. Ugo ukoroge tufu watata tuwadekire edo mireli otuere muthenya womo dhikuligana na ugo wona ena je ako inari. Ukwenda voche vye mweno uliku. Tutana mea ginyamari ito wa mawe describe ulia mahana ureda vocha evie mwena. Uliku mwede nyoye wa umuthi. Yes. Yere tuwada kwane waja wawa boy. Karibu sana. Na gikulidika ni ate tikani kabuni. Yawe dia. Wamigoda. Kabuni tige ni kabuni ya AMG. Realtors. Ni omo magareti ya geneito. Na ni omo korago omo magareti ya tafarira ya kedwani. Kabuni ya AMG Realtors. Niki mekaga medagi ya migoda. Kudugo tiga na itego kufurulini. Ogigwa by the way nyoregu keda kwa higithi ya korea na nyuki. Nyoreda ka mugoda hari ya juja. Nyoreda mugoda korea matu, emali, kikope. Nyoreda mugoda korea naivasha, gilgil, naikuru. Hadu hothi oreda. No aranani na kabuni ya AMG Realtors kuhitukira na beyo hawogo. Osevu na beyo, umesave AMG Realtors. No no gima dekira WhatsApp, nimegogo shokeria. Umadekira message, nimegogo shokeria. Ohore vimo, nimegogo shokia. Wadeke email, nimegogo shokia. Todo maruta gawira 24 hours, madha 24. Todo mokite, ugo shariri ya kihonia. Wewe igivieti ya wewe okura wanagu ya wakwezi ati kabuni nyegishuka igatunya na kabuni ya AMG Realtors ni legit. Todo makura wa meeti za neetie na kidogie kuituo integrity. Uma, onoge mashakahari wa mewe ya dikita AMG Realtors integrity. Ugo ni kugani meeti ketie, nori ya mekaga. Ure tuku ikari, tuku tengena kwa umushie. Niko tumenye maritu wa mao. Na tumenye kuria maumete. Tugisho kiriria li. Tuingine mudhako ino waki. Wakidu. Wanie. Mwirorili mwede wa shesheni ya Ithaga TV. Muno makiri ya mwedi tafarira ya kedu wanie. Mwede nyoge wakana. Na tumwena wa Baraka. Iturali lirita kwa Baraka. Joska Kamulu. Kaunte ine yaku. Machakos. Masaku. Ie. Todhiete kudhie. Tukikure here odhaka na ogemu watafalida ya kedwani. Mudhenya womuthi, reke tumenye agenito mudhenya womuthi. Tumenye maritwa mao, kuria maumete, mashamanirieli, maudu mahana, tia, ginya hau makinyite, nikikima nyititha netie, hena mashiaro. Niko tukithi mudhako inere, togo ikoroka tu ikorokete. Eni, ritwari akwa, no waja, wawabui. Tuthi tumamenye. Hodi! Ah, tukinyire. Ohoro. Hii ginya mogo kainyuwe. Sawa, karibuni basi. Ohoro. Hai. Hei. Tabeto iwe kumakwe. Mwenye nyumba. Ohoro aku. Hii marito amaku ni mariko. Na umete kwe. Initially umete kwe. Okay. Ni ajetago David Oluo Chombogo. Kumakore ya Siaya. County ya Siaya, Nyanza province. Kuigula kikoyo kira uma. Ina wewe itago ate. Helen Oruoch. Unu ya muturi wakwa. Naishi ni siyana situ. I have the firstborn, Shukuru, form one. I have the Clarice, junior secondary, Hadasa, grade 3. Koko ni dona. Maitamari ya mwadhe tawa naika kedwanie. Mudhuri nwe waba kuma. No uko. Mwa kainyuwe. Tuge kuma kwe kailetu kaka. Waita watia? Clarice Modoni. Clarice, you in grade? 7. Yes. Haya. Junior secondary. Shule gani? St. Francis of Assisi Primary and Junior School. Lule tuwale ya raihae. Dinanyeta kedo. Haya. Sasa. Pa. Waita watia we. Tetawa Hadasa Blessing. Hadasa Blessing, wow. Wow, Mr. David. Oya, ni maraigu wa kekoyo. Gugane mego shina. Haya, ni dona mashiaro, nendaigu wa mashiaro mawedo meho. Hihi muhika netia kahida kaiga natia? 15 years. Miaka iko mine tano, kihiko ini. Ohano uwa hana miji.
Mr. David, niki wikite kairetu gaka, tone kairetu gaku, wabere tuwabere liye na rere, miaka iku mine tano ori, niya hau mwasha manilie, na niki uke uoni le hariwe, yike ushele liyo kiuga mama, mama, aka naoa. First ni izo macho, they killed me in the first glance, before anything else. Na nikaamua huyu ndio nitaeka. Nikae naye miaka yote yangu. Nakumbuka nilikuwa namwambia nataka watoto wako na macho kama hizo. Na hakuniangusha. Yes. Oh, ni yeye ulimpea kazi ya macho? Nilimpea kazi ya macho na hiyo urembo ingine. Kajua ita reflect too bad. Yeah. Wow. Haya, Helen. Miaka iko mine tano kihikoine. Kadeno wa ria bere wa mio no guri niki kiwa. Auga ni maithonire. We niki onire. Ni ria bere ria bete kumuitikira. But no down ile mitugo yake how he was treating me na niedete gai. So to dalele ilo kanitha inere. Nile damu doe tikirete gai. So nikapata hizo qualities in him. Yeah. Mr. David, kiore ki udeda ukuria weto dire dashoki oh no acting last one no acting last one for now for now yes yeah ugo ni torogerera kage atogerera maximum ni 6 the minimum ni 6 the lowest number 6 usiende kupigiwa kelele usiende kuambiwa ai nani bado nani bado lazima wakuje wote. All right, haya. Rutuke hari horo ria munene. Ni muthako wa kindu wanie. Na muthako yo ni how well do you know your partner? Antoiwa ni muihurite ni miaka 15. Rukabuni no ihubete kabuni ya AMG Realtors. Maya kumuinukia na shopping voucher ya shilingi giri imwe, giri giri, giri thatu, giri nya, giri thano. Ni muyeine kuigana? Yes. Na demuwe. Voucher kwenda tia nayo. To weka ka shopping kanyoba mwina mane moko inokia de sure hiyo ni sure bet although tuko ndani pia tukinyeria ndu angi ndumiriri ati marriage ndi wakaga ona to akubini ri all the best no ri okubini ni tukumwendera maundu mega Mr. David ni join we weka ka shopping ni warutaga besha cia kuguru mutu kuguru shukari maguta ruha AMG ni gukuhonokia ngiri thano hivo tu 5000 unatakaji na hiyo 5K? Kwanza nitawashukuru sana tukiweza kushinda. We will be very grateful. Na tutaenda tukiguza hata hiyo jina yao kwa marafiki wale tunajua. Then ndacha my wife apangie vile tu ataamua. Tukiweza kuwin, tutadecide ya ataamua. Clarice, mam na dadi wamesema niyo mara inokia shopping voucher ya 5,000. Unawawisha aje? They can do it at shopping. They can do it at shopping. Unataka washinde ama washindwe? They win. Hadasa, mam na dad, unataka washinde ama washindwe? Washinde. Si wasishindwe? Acha washindwe wakuje number 2. Hapana. Number 1. Sawa, sawa. Mwirorari, wabere niwe igwira. Athuri ya gikuyu, ni aga mutumia agifanga. Tika kuikira kama mathafu ine mavuche yo. Ni aga mutumia. No igwa. Aya, family ya Mr. and David, Mr. and Mrs. David Oluch, maruga niyo mara inokia voche, ashiri gigiri idano. Katuru, duwa doa kubule, meru memenyo na mewe, katodoa ya maki uga niyo mara inokia voche. Kumaha utogire mudhaku ine, ni goto menye ni ya mara inu kana shopping voucher ya shirigigiri genege shirigigiri idhano. Right, mwerole ni mwede wa shesheni ya Ithaka TV na mwono makiri ya mwede wa tafarira ya kiduanie. Maya ni maodo mawedo na kuelina magatuni ya maodo. Tumete, Joska, korea ni mwena wa Machakos, kone kuga kwa mwena wa Akase. Nantuona ni ando wa radhime pio. Maudo mawedo maturehe leo toa tonye la Kamakis. Huko ni mwena waro ilo mashinani. Wacha tuone kama watu wa mashinani watarudi na vocha ama itaenda Joska. Neguo natomenye kao ni meda kagosho kari ya kere. Adagosho kari ya kere uwe netuona kao doga kere. Nika kena gia mudo.
ado itu ritwa riakwa ni gaturu wa jeri ndi mucoki wa kieri reke tuingire theinie tuone okani menda kuinukie vocha ria mbere kana ni gucoka ria kieri ndingithura no ndinauga kani vocha kani ki twende dali hoti aya kamuhuro kireja neto akinya Asanti. Tumwetereire tumwetereire muno tondu ni tukumenyaga ithaga tv ni muroka muthenya wa umuthi nikio twina gikeno twina mundu yes right ni tukinyete riu mbere ndaya twambe tumenyaka ni turite guku tucerete mwena uriku na muciu ni kwa muthuri etagwate guku ni kwa guku mucerete mashinani itura ria mashinani area ya ruiru kwa muthuri wetagwo John Gikuyu na ni vio na ndina gikeno muno yes Ini mwina kindu waku twina kindu wako etagwo Helen ino ni baby yako ndimiendete muno ona ndingikoma tutari nake yes no amenya gikuyu tuiguaga ni gikuyu na mubi ndikiyu ka niwe mubi mubi tondu ona comedy ri nginya comedy iria thakaga ri tuthakaga na kindu ani ina ndimwendete muno tondu ni aruta nginya character ya ndirenda nikio ndimwendete yes ah wonderful athiriri kuhana athia ndugikuhiriria nini tuigu auga athiriri ati kuna character ile unatawanga yenye unapenda hebu kwanza tuambie majina yako tusikie ama tutasikia mumbi tuiwe gani zoko iwe mumbi itawa Helen kana wa ndani mumbi eh atirire mumbi ni riaku eh ni riakwa muthuri mumbi ni ritwa riake mumbi ni ritwa riake ria acting ina ni ringenagia muno tondu ni aritikirire riu ritwa ina yes wonderful Gikuyu na mumbi ni haria taumire mwiroreri wa ceceni ithaga TV tu matunda ma Gikuyu na ki na mumbi anyway riu ri tatwire mukoretwo kwa ihinda riigana ati kihiko-ini Gikuyu na mumbi ni tu ni andu atene kihiko-ini mukoretwo kwa ihinda riigana kihiko-ini tutithiete muno no twina miaka 5 thiini wake miaka 5 nake ngai agaturathima na kahika mbere na kahiga kere ni gwitikira gukiririria na ngiona kiria ndendaga ukindu ani kahiga ka daigwa agwita ri kambere ke na miaka igana na higa ga first born ke na miaka igana na ka last born wa mbere na miaka ithatu wakire na mwaka mwe wonderful riu ri thiri nene ya kurugamia kihiko kyanyu na bemwe yo niki kiu kimuteithitie thiri ri tuteithitie kindu kia mbere ni kwihoka ngai gya kere na kumenya atiriri tiga ni ngai watunyirithanirie gutire mundu ngi na gukiririria ni tukiririe mathina maingi muno makurarira makwaga wira no nake ni andeithagia tondu ndari a ni aibisha ona muthenya nomu ona guthie kunjambia nikio ndimwendaga ii nangeda gukara nake ii riu mumbire ni tuigua gikuna mumbi turenda utwire atiriri utegutuhenia ria mbere piu mwacemanirie hana Gikuyu niguo tumenye haria ruriri roumire mwacemanirie hana Gikuyu na niki wonire he mundu gwitwo Gikuyu kia mwanya nijui he andu aingi makwendaga na aria marite raini niki wonire hari njambeno Gikuyu ri twacemanirie na kuu bara-ini arehuka agienda tutambaya na thwiti ndamurora uguo ri ndona ni handisamu ndona ucio ri no tuhikanie nake muthenya urangeithiri ri ndaigua ngoro yakwa no imwende ni agweta handu hena thwiti na ni uga ni akenirio niwe ugu hena handu hena cama reke tumenye atiriri niki wonire henyarari ino ugitua matua niwe ni kiria ndonire henyarari ino ri kindu kia mbere ni uroraga mundu hindi ciothe nginya kiruta mawira make manda mwino yendagia marigu handu thoko-ini na ni nyendete tumarigu tumakorofea riu ni ndathiaga ngaikia rithongo na hi kindu ani yani ona ndiri ndiramwira yani ni wonaga uria wendaga kindu no nduri urauga ndathire ndimwendete ndimwendete uguo ndimwendete uguo kahora haiya muthenya umwe ngeikia buthi ai akinjira atiriu ni tugucemania we ndukaiguo kimaka ngimwira nu itura ritagwo macinani kana itura ritagwo kamakish no nginya ngugurere kanyama ni ndambire gucituka ngiona reaction iria aruta ri titara nyenda ni tara nyenda no matiitikagira no nginya wambe utengerie ni arathimaniria guo guo riri ringi ri akiingira box na ngihinga niguo twamenyanire na agitikira gutuika kindu wa mai nikio ngenaga ni gukorwo ndi nake niki wathimanageria kwa nini alikuita unakani kama hutaki unataka nikuangalia kama ako serious ama yuko serious juu ya kudanganya ndanganywa miaka mingi na wengine naona huyu na yeye si kama yule wa kwanza unapima pima
unamdanganya leo twende au dile unadanganya hiyo siku nyingine unakubali inaenda hivyo haya ilikuwa na sababu wewe kupimia si ndio hawa walikudanganya utawaambia nini hapa ni wapi hapa ni mashinani utawaambia nini hawa walikudanganya walikuwa nakudanganya mbeleni nitawaambia nilipata sweetheart mzuri sana ambaye ananiweka maisha mazuri na sasa hivi niko na familia iko na furaha tunakula vizuri na tunaendelea vizuri na wale walinidanganya siwezi rundi pale kwa sababu ni ati break siwezi rundi hapo tena sasa tayari tuko na Angundi family wanaulizwa hapa ni wapi anyway riule mudhuri kohoria munene yoturehete guku iguru wa mothe ni shopping voucher haha yana shopping voucher na tiagiri yemwe si 2000 ama 3 ama 4 shopping voucher 5,000 shillings 5,000 giridhano niurona kamu waine koigana do you know each other so well muhotane voucher yes no ginya tuhotane voucher na tikubahadisha haha ino neito niturabatana niurona kamu waine koigana ati nimugucokia ciuria wega muhotane giridhano voucher yes yes tutarundi nayo hapa nyumbani right niende na kiuria ki kafura sana Yede na kiuria kihuthu muno muthuri. Hena aria twanona magiukaria mbere makaga kuhotana voucher. Magacokaria kieri. Nirona ta mugucokaria kieri. Gutire gucokaria kieri. Ino ni ithu turabatanayo. Aya kiuria kiria kinene. Ni hahangi ucokagaria kieri. Tiga haha haithaga TV kugira voucher. Gutire handu hake. Hakujangi mara ya pili. Anasema hakuna pahali ingine anaendaga mara ya pili. Iko hakuna pali pengine. Muthuri kwaguo wewe waithie rimwe. Ni guthie rimwe aiko ni kihige koneka. Sokari pali. Bora zivye sana mwiroreri wa Shesheni Ithaga TV. Ucio ni mundu gwitwo Gikuyu na Mumbi. Ndathiaga meri na ano na kindu kina cama. Reke tuone kana ni meguthie rikoro ni ria mbere. Guthie na gucokaria kiri. Augaga thiaga rimwe hua ikauma gikihi. Bora zivye sana. Reke tuthie studio maundu makinyanire. Niogwa na voucher dirauma hau. Yes, all right. Ni retora kwa na wajawa wa boy na mawatho ma muthako wa kindu anie ni ati uracokia kiure na second mirongo itatu hari na muthako wa shure sha max ithano na hari na muthako wa shiko uri origagiriria hari ogwo mundu akoya karatathi agekaniki kiandiketo hau okoro handiketo kebu agekata kebu kinya mwenda wake amenye nikiareka atekwaria Are mego kihotana makoino kirana shopping voucher shopping voucher shopping voucher ya shiringi giri gine ge shiringi giri gine ge shiringi giri gine ge shiringi giri mwe giri gire giri thatu giri nya giri ivano kuma kabuni gothi ya wedio amego da kabuni tie gine kabuni ya AMG Realtors yes naona baigire makainuka kana iheo sha kabuni ya AMG Realtors na othe no makiheagwo fear ugu ungenda gukaguthaka muthako wa kindu ani na bano ine mo githi hari ya Facebook ni ukomiona 0797 344 300 na by the way uhorora tukinyire muthenyo ngeni ati kwina mundu urakorirwa gikono besha agitio besha akirwa ati oke guthaka muthako wa kindu ani na aratuma besha icio ndumireri kuma Ithaga TV ni ati kabuni ya Ithaga TV ditagia kindu orogiothe in fact idyo tuka hari uri na tugikurekereria tukuneaga fia wewe inuke ugo nigo twikaga ugo ndugakorokianererio ni turi anime kabuni ya Ithaga TV tutitagia ona dururu haya na kuma hau reke tumenye family munyite mic mutwire mukwenda mutumwite family yathe tumwite family yathe No muite family ya Gikuyu. The Gikuyus. Yes. Tumuite the Gikuyus. The Gikuyu family. Mukwenda gwitwa ugwa? Oh. Kionere unique re uwe. Kuma kore ya kirembiro iro. Kuma kore ya kirembiro iro. Sawa sawa. Family ya the Gikuyus. Makofi. Haya. Toke mwenoyo. Mukwenda tumuite family ya the.
Sisi tunaitwa The Davids. The Davids. Yeah. Sawa sawa. Niko Helen. Yeah. The Davids. Haya makofi ya The Davids. Heke, agwe na motivation hili ya higoku. Hena tuanato ya hao guwatoa family ya The Davids. Na ugewa makofi mashu raigwa magi. Mwa kuwa garero. Ni Maya Scott. Ola, alright. Alright. Haya, toko bia na adhuri, mudhanya wa umothe, na turabiri na mudogo ito David Oluch. Mr. David, no tunyaga uriogi muregeti. Kakatagate kanginyweri. Katagate gaku na muedoa waku, no utunyaga uriogi muregeti. Umelewa? Haya. Ule anachukuanga blanketi mwingine na baki bila. Ni nani? Ni Helen. Nikiwa akihora makofi. Eh? Eh? Masha. Helen tu. Anaweza kuacha kwa baridi. Eh? Eh? Kuacha kwa baridi. Eh? Helen tu tigehora makofi hado tunyanaga miregeti. Eh? Wenda ge kuneke na ke. Oya my Helen. Dikugani akogeya. Dukugani akogei. Haya, omutunya muregeti niki. The goma de yara ganeti eh so gasoga mo isho ga kora dali eh ngai kwa hahe tota baraf eh mm. Okay ah no na ginyo horosho do drama ke niona hanini no na horosho do muke nagia tokolo la ha eh to do deka eh sawa sawa besho ni mego atira mati bana. Haya, kiure kiu kenge kirathie kwe mundu ugwitwo Gitonga. Gitonga hena mutumia wiho waitura. Wedete muno gucera mucii kuria mutumia waku aumite. Yes. Etagwo atia. Ni murata etagwa tia sekodi date ni shadira negera Helen Mike Helen yes. Helen Wandanyi yes. Helen Wandanyi yes. Helen umetako mete Meru. Meru, eh. Meru County. Eh. Gatora, kan you get what here? Maua. Maua. Eh. Kishagi. Eh. Kishagi itawa maua. Eh. Haya. Utwelire mutumio re uka agoshere da sheria kukaigeta what here? Kawira. Kanao. Kana Makena. Eh? Mama Makena. Mama Makena. Eh. Mama Makena kana Kawira. Eh. Imoi. Sawa sawa. Adosho ni mate maxi bano. Kumahau, todie kwe modo ogwitwo, todie kore atumia, kwe modo ogwitwo Helen Wadhaya. Lu masia ya wakinyiri ati ya gai enewe, isho ni ogotu iladhu dhaine. Lu Helen nire, dena kioria geaku, wadhikirelia kioria. No, ogiona goko bute. Ahana koria ere ruwori. Ni David. Ni David. Mm. Niwe agiona guku. Eh? Guku yani bute. Korea ru eno. Ene ruma da sigana. Eh? No muno muno it's true adhuri nanya naona adhuri no mafutaga. Mm. Naona. David. Eh, oya Mike. Ndio semekana. Mm. Wewe ma. Mama. Wewe na goku. Itari na magua ya. Eh? Eh? Tunapendana. Munapendana sana. Eh, munapendana sana? Kabisa. Tunapendana sana. So ni ukweli ama ni uongo? Ukweli. Amepata? Okay. Sawa. Ndio mimi na tena Maxi dana. Ah, nice. Haya, ruri, muiroreri, ruwe niwe. Anyway.
Sawa sawa. Tuthi kwa mdogo to Helen Wandanyi. Helen Wandanyi. Kuna Helen Wadhaya na Helen Wandanyi. Helen. Yes. Kinagi kinagia kuthi kireria kioria Helen. Mm. Gatagati ka nyinyweri, gatagati gaku na mwedwa waku. Hari uri awagu shireirio ni kaundu gatari ga kawaida hari uri ungi. Nu ucio. Ni John Gitonga. Niwe. Gitonga ni kiona kintu ta magego. Ni kugia ini uri agia. Niki. Gitosh. Oya mic. Toko muurie kiuria kiu ndananyita wega muurie ringi. I no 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 tutigecheje tondu ni acoketie already itigo. Ndananyita no menyeru acoketie ni acoketie. Ido tutigecheje. Ni wadikana mawatho mena tumuheire. Hm? Uria ti. No ni acoketie already. Mawatho ni ati acokia gutikoragwa na gucenjia. All right? Acoketie ni ona kafauge atiriri. Kafa auge jokererwo kiuria kiu. Itigo. Ashokia ni ashokia tutigishejia ndakori atia waiga ni George niki umeuliza ni nani mike waiga umeuliza ama ni nani ni nini hauliza eh sema tu feel free sema tu ni nini katikati yetu ni nani alivutiwa na kakitu kadogo unique ni hivyo kakitu ka sio ka kawaida kakitu unique Ama sio hivyo umeuliza. Helen anageria guthakana. Eh ni hivyo na George arauga ni hivyo tu. Aya gitonga. Haya tamwirethere. Tondu urana tata na nyita no ni acokera na githweri na nima nie kunyitete auga niwe tamwire. Nanya hali uri mwara na githi na love language yanyu. Tamwire damuri atia. Uri atiriri. Wario nikikia kiria nikigia kugucereria hari mwendo waku but si amejibu haiko sawa hivyo amejibu haya mwiroririo nawe ni waigwa ndoria tiriri gatagati ka nyinywe ri hari uri wagucereirio ni kaundu ka mwanya unique gatagati ka nyu hari uri ungi gatagati ka nyinywe ri watwira ni we gutuhete aje riko ni ri kiria giatumire kiria kiria sokera kiuria kiureke haina jeri utuheire itigo eh utwerire no niwe niki ni undu wa wira uria ndarutaga uriko ndarutaga wira wa kwendia thiti na niguo wagucereirie Helen hariwe eh ikiuke wewe kana nade siko sawa iko acha we utwerire ni mutumia na kiauga niwe No na oye Mike no na jeshi tregirana. Jugiri atiriri. Wiro ri ndaruta wathwiti. Yes. Kioria na utwirire ni mutumia. Utwirire tukuririe atiriri gatagati ka nyunywe riri. No wagucireirio ni kaundu ka mwanya hari uri ungi. Watwira mutumia waku ri. Niwe wagucireirio hari we ni kawira karia warutaga. That is something unique na warutaga wira wakwendia ki. Thwiti. Ugo niguo twirire. Eh na nikio ugo atiriri ni ni ndamugucirio ni undu wa wira ucio ndarutaga. Aje wakinyitete. Ugiturire ni mutumia. Ni. Sawa sawa. Haya utwandikire watura ni mutumia basi ni murage tutukania. Whether niwe we right kana niwe we right ni murage tutukania basi. Tondu utwirire mutumia. Asa. No agucereirie, no agucereirie, no agucereirio ni kaundu ka mwanya hari uri ungi. Yes, mutumia niwe wekire atia? Wagucereirio no mutumia twira ni muthuri. Ee hau nema. Nona, age twira niwe. No nyita? Yes. Age twira ni nie ndagucereirio ni Gitonga ni wira uri arutaga wake. Na ndoigwa hari amucie ni mworio kiuria kiu ndo uria fani. Itigo? Eh. Na uga ni thwiti itigo? Eh, na tuigwa hau. Aya, ndo cheni mate maxi ithano. Ni wega uthikireria kiuria waigwa ndo nanyita cokererwo ringi. Tuthie he mundu gwitwo Olwuch. Turacoka mwina wa athuri. Haya, Olwuch, David. Kiuria gikini gia kuthikireria kiuria. Mwedwa wako, uthi gugatari,
directly eh mwedwa wakwa angeruga nyungu igire no muhaka imwe ishure niguo kana ni maheni nanyita haya nauliza inasema mpenzi wangu akipika nyungu mbili lazima moja iungue na ni kweli ama ni uongo uongo Helen, wira wa IBC ni uriko. Eh? Eh? Niyo wira wa kwa IBC jage nuko ngiruta wira uriko basi. Jugi ati ari. Sawa, ni gwa kana ni maheni. Niagea. Sawa. Patu utori datia. Ni duga ginya ithatu. Eh. Ugo do shuli dagia? Manya natumia mashuri dagia ili akiruga makeri. Asa ni hagira gasha ai mai magima na no da koroga nyeni. Na gutire gucura. Ana sai do ngeiteka. Amenye ireko. Akenyo na aliko. Sawa sawa. Adashe ni mewa chira makidano. Na mo menye ni konyita na gamwira rali hakinyaga aha. Gikoya kana gigate. Sawa sawa. Tuthie he mudu ugwitwo gitonga. Gitonga? Yes. Kiria giki ni giaku. Uthikiriria ki? Wega. Uthikiriria ki? Wega. Na waiwa ndona nyita unjira njike atia? Ucokere. Jokire. Gitonga. Aciari. Ndinamenya ni ki kiundu ki kirakunyita. Ni kani undu terika coin loss. Tarugoria by the way gikitikia max ithano. Yes. Fafa wa mudu wako itagwa atia? Yiki tikia maxi bano. Tago kanyai. Eh? Kanyai. Eh. Emamu wao. Ikore shiri ya gai. Koko mwari na mutumia. Asa. Eh? Eh? Kale waroni. Asa ti waroni. Eh. Etago ati emamu wao. Kawira. Eh. Tago kawira? Eh. Aya. Okay. Haya. Kanyaka? Kanyai. Kanyai. Yes. Kanyai na kawira li. Aciari mwendwa waku nigo metagwo by the way ni amenya haya kanyai na kawira ri mahikanitie kahinda kaigana athia kana mahikanitie miaka igana kiroro guo ri ni maikaranitie kindu makiria miaka 60 makiria Okay, sawa, sawa. Adesha nime kwa tina Maxi Bano. Haya, kumana gena hau, todhie kwe modo ogoito, atumia, etiguo. Atumia ni tani anyu, todhie kwe modo ogoito, Helen Wodhaya. Helen. Yes. Udhikerelia kiulia. Mwedo wakwa, ni etagirira nyama ehe. Niguo, kana ni maheni. Nyetagirira. David. Mike. Niguo. Eh. Kana ni maheni. Kweli kabisa. Sipendi apenda ikiiva vizuri. Eh. Mm. You take your time. Na kumbe anajua. Eh? She better take her time. Eh. She better Eve. Take her time. Eve. Eve. Haya, sawa sawa. Adoshe nimekuwa tena Maxi Dano. Haya, tuthie kwe modo gwitwo Helen Wandanyi. Helen? Yes. Kiuna gikinigi yaku. Eh. Na gukiuga directly. Eh. Okay? Na waka kunyita ujireje kiatea? Usokere. Waka kunyita ujireje kiatea? Usokere. Yes. Haya, uthikiririe. We ni wora uwa utuire kana niguo, kana ni maheni. Daihorira mwedwa wakwa irio, dashidhari kagira orio, niabaga weterera. Neguo kana ni maheni Anakula hapo hapo anavamia hapo hudhalikira kuvamia sawa oya Mike Gitonga yes twakuria kiuria kigutwirire atia rora mwiroreri haha
Na ni kato kikuria kiuria kiu. Sawa, utuwerile atereere. Utuwerile doshida rikagira oreo. Ni amu, ni muabaga ko? Kuhoya. Ni agoithia. Helen. Si mutia baga kuhoya? Oya Mike? Sindo hiyo? Ni toho yaga. Ni wakiuga uvamia. Umesema huwa na vamia, angojei. Lakini ukweli ni ati, huwa na ngoja muombe kwanza. Ni kweli ama ni uongo? Ukweli. Ako tumaimba Max? Haa. Sawa, kiyo mereria hii, mudha kodori uravira. Haya, kumahau, adosho ni mate Max. Idhano, ni amu aja shao, iti inaigirana. Turavye kwe David, kiuria ya kukia mwisho, kia Max. Idhano. David, udhikiriria kiuria. Gatagate kanyu inywere hare na oria uhuthu gutigithia oria unge oria ego ikaga abe ahigie udungi no shio Helen. Helen yeye. Helen, kuna tu kaniwe. Eneni. Guy. Uka moti hivi ya mawira magi. As in, kumwehoya. Abi atike uwa wikaga. Okia deithio do dreda. Uwe niwe. Uwe niwe moti hivya wa mawira magi. Alright. Haya, niagia kaa niagua? Niagia. Niagia hii? Amepata? Sawa, sawa. Doshe nimewatira makidano. Alright. Kumana gina hau, todhie kwe modo ogo ituo getoga. Kiure age kukia mwisho getoga. Kia maxi idhano. Kiure age ke? Kia mwisho. Udhikirelie ke? Wenga. Kiuria, udhikirelie. Gatagate kanyu inyweri, we na mwedo waku. Hari uria, no atuo nyatoro. No ushio. Mudhuri. Uliko, wau. Mudhuri wau. Nie. Wewe, mudhuri wau. Wa Helen. Wewe na Gatoro, Isa. Brother and sister. Nie na Gatoro, no tutukike brother and sister. Sawa, basi. Haya, doshe nime watuna Maxi dano. Niamu mudo weto. Helen, niego tuirete ni mudhuri wake. Ukomaga muno. Ye ni kia tarari dika. Na gushiri ni kiria, ni ka, ta watia? Ni ka anxiety, tina tension ya. Ya seti, you know, ira mutukania. Haya, tuthi kwe mudo wito Helen Wodaya, kiurege kukia mwisho, kia Maxi Ivano. Udhikirelie kiuria. Luwe ni wara uwa uwa. Mwedo wakwa, dali gari gaga murago, ake igira nyoba, okaga. I get it. Niguo kana ni maini. Niguo. Haya. Negera David. David. Wewe udhiaga huwa? Ni udhiaga. Kama nimeingia. Ogo niagea. Niagea kani yakoa? Amepata. Amepata. Sawa. Helen Wandanyi, kiulege kukia mwisho, kia Max Ivano. Swali lako la mwisho, la Max? Tano. Helen, ubikiriria kiuria. Kiulege kegokori yari. Niwalikana mawazo. Tukikuliza vitu mbili, lazima upate mbili. Tukikuliza tatu, lazima upate mbili, kwenda juu, ndio upate Max? Tano. Unakumbuka? Tukikuliza vitu tano, lazima upate tatu, kwenda juu, ndio upate Max? Tano. Kwa hizi nakuuliza, lazima upate hizo mbi? Mbi? Mbili. Ndio upate Max? Tano. Umeelewa? Sawa. Helen,
tuire maudu meri mamwanya vitu unique okay mamwanya unajua mamwanya ni ke vitu za kipekee unique okay sijamalizia mambo mawili ya kipekee ambayo mpenzi wako anajulikana nayo kutoka kwa marafiki zake. Marafiki zake wanamtambua na mambo mawili ya kipekee. Tuirane maudo mariko mashio, Mary. Kuhoya kana Mike na orore mwiroreri. Kuhoya kana onokyo. Ni mwoi gai ni mwonokyo. Ya pili ni talkative. Talkative. Anaongea sana. Church na anaongea sana. Hata unaweza tupe ingine ya tatu tunaweza kupeliwe. Ana Anapenda hizi vitu za media sana. Vitu za media? Eh. Ah. Sawa sawa. Getoga. Oya Mike. Haya, tuire ido igire ido gutwirite. Arata aku magutaburite na shio. Very unique za kipekee. Wabere igiuga ni aba ni ngoithia pio. Mhm. Tondu kindu kia mbere ni ndi comedia ni nyendete muno comedy. Mhm. Maudu magerekano. Kindu gia keri ni ndi fundi mukali muno. Eh? Anajua mimi ni fundi mnoma sana lakini ameniangusha. Ah. Babeshto wako wanakutambua sana na hizo vitu mbili. Ai kwa fundi wananitambua. Wanakutambua mbaya. Comedy wananitambua. Na baadhi hizo ni vitu unique. Unajua ni za kipekee kwa sababu nisha kipekee na nisha mwanya todware ile taru niere comedian digi hota. That means ni unique tigo. Yes. Udodeka fundi, udodeka ke? Mimi ni welder mnoma sana. Mnoma sana. Yes. Aiwa by the way, ni welder taru ni wela welding dingi ha. Ona maybe David Dagia, ona Helen Dagia. So hiyo ni ya kipekee? Ya kipekee. Lakini hana shida. Mm. Tutapigania mbele. Sawa, nitamuhe bashika ukamwe kagerekano itigo. Yeah. Mm. Sawa. Na nitamuhe kamwe kagerekano ni amenya itigo. Ee ni amenya kamwe kagerekano. Ndio tukumuriti igiri. Na nikia kuria kana ongerere. Mm. We na damuhe ginya liwe yako ongerera. Nitamuhe kanya kau. Ini kumuhete kanyare mo. Ndiye muhe kanyongerere. Atwira ithatu itigo. Yes. No aria kamwe. Dai na thina ni ageria ona kau kamwe ni ageria. Ni ageria itigo. Yes. No adatoma ko taburite ni fundi mnoma sana. Mhm. Na madhako magerekano. Yes. Very unique. Mambo ya kipekee. All right. Ruko managena hau turaingira muthako wa ciko ni amutwarike na family ya The Gekoyos tukabia na family ya The Davids. The Davids karibuni sana. kuda tomae. Mmoja bebe mic, niamu mwenye kukorwa geshokia. David bebe mic, kuja pale. Haha niho. Niho. Uhithe wega utekumuonia. Utuore nike kiandikitwo. Shoke wike na shiko. Tafadhali hithoro wega. Hitha tafadhali Helen. Iwo tutiga tukia kudisqualify karatathi waweka gikarito. Okay, menye nikia kia deketo. Nwanyita nikia kia deketo? Nwanyita? Aya, sawa, sawa. Seko disha kumira gota tu, shira bireri ya dhaishi. Debo. Na mwaka uke nikia kia deketo, hau? TV stand. Debo hagini. Aya. Aya. Aya, oya Mike. Anata mwaka musejani na unosawa. Aya. Hidari yaku. So kadu dha kidogo, David. Na ukimenya duga akigwe. Yes, soma vizuri. Umeficha vizuri, tusidisqualify swali. Umejua nini kimeandika? Umeelewa? Ngoja kwanza nianze kukuhesabia second zako. Haya, umeelewa? Haya, second dish ya kumira kweta toshira bireria. Nani ya kia birie?
cabbage. Sekodino iretara. Kuku. Ugali. Avoka. Kitungu, onion. Mayai. Seko dimiro gote tunishia dhiro ya Mike David. Nikio wekaka. Nyanya. Tomato. Ni ukasema kitungu. Lakini angekwambia ni sister ya kitungu, si ndio? Sawa, shokerevi hawa uwo. Nime kwa tira maksiko misha mudha kwa shiko. Thege kuyos karibuni. Ni hii darianyu. Karibuni sana. Haha neho. Oya Mike. Haha neho. Helen. Oya kamwe. Udhome wega. Uhithi teoro wega. Utekuwa ni ya mwedwa waku. Itiguo. Wadikia kudhoma unegere. Ninyone ni kiki adikito. Wanyita ni kiki adikito? Wanyita? Dodafata ragote idio. Wanyita ni kiki adikito. Piu piu piu. Sawa sawa. Seko disha kumiragweta toshira abiriria. Daishi. Duka hodhire. Dauti. Kikuwa. Haya, na ate nikio kwekaga? Na shiko? Kiko. Mike? Sugar cane. Oo, ni amenya hii? Hii. Sawa, sawa. Haya, ni hidari yaku, mudogo itoge tonga. Onyesha nikikia dikito. Mm-hmm. Sawa. Seko disha kumiragwe tato shirabiriria. Daishi. Iyo ni bunduki. Nyamenya. Sawa, sawa. Shekredi hii haha. Shekredi hii. Alright. Owo nukwa kutiaga nabire. Mudhako ine wa kedo wanie. Kinyagina hato kinyete. Tuko koro tukire hero iheo. Oho tuke ni agomo umirira, mamudha kwa kidoa nie. Haya, familia The Davids, tuabiria na uluo, chetiko? Yes, The Davids, marina pointi ya ginege. Hado ini haa pointi 50, hado ini haa pointi mirogwe tano. Marina pointi ya ginege, pointi mirogwe na. Now familia The Gekoyos. The Gekoyos kumakure bypass, marina pointi eginege, marina pointi eginege, hadu ini hapointi mirogo etano, marina pointi mirogo etato. Uwo ni kugate familia, The David kumakure Jones kakamulu ni umarindukana shopping voucher ya shirigi giri eginege, shirigi giri emwe, shirigi giri gire. Giri idatu, giri inya, giri ivano. Kuma kabuni gudhia wedi wame guda kabuni ya AMG Realtors. He na kanake haa kau kaa kandine karogaro gira karaiwa taka agiukira. Sawa sawa, family ya Thage Kuyos karibuni sana ukaina Mike. Helen. Yes. Ni mwaru wa barai. Hii. Washido na Maxi kumi peke yake. Sawa. Tumekupali. Umefeel aje. Kutoka venye tulikuja tukawakujia. Karibia hapa mbele kidogo. Tukakuja. Ukamwenoyo. Ini umu kuheririe. Tukawakujia na gari. Mkakuja. Mkapewa kakitu. Maswali. Experience kuja kwa TV kwa aje. Tumefurahi sana. Kwa kutuchagua. Tukuja kwa TV yenu.
Ni furaha sana. Tumeshukuru kwa hapa tumefika. Na kukaribisha hapa. Nice, sawa. Tuge kwa muda kuitoka toga. Experience yako hii. Uriwatia, iku hanagatia. Kidu kia bere ni da kena muno. Ni hau da kinya. Todu, vini waitha kwa oleo dhele. Utire mudu tali. Utire, yani ona baradhi gira ingetengena ni yale. Utiage mwe kuhuma. Nii ndaigwa dena kena muno. Nego kahaha. Na gai ya muradhi mena TV no yanyu edhi na bere muno makiri. Muradhi mwa muno nidake na ona utugira ona musi. Nidake na muradhi mwa muno na mudhikura. Hali ya muedaga gai ya mukinye mukinye. Na TV o ya arame in Jesus name. Nice, amen. Ito hoto ni wedo anyu muno. Amonyite uharukie kau. Nawe Helen. Tumakadura inu kwa uo. Tarono makabagi. Tashulia kwa sahau kia daime. Sini kazuri. Sana. Imagine. Asante sana. Kazuri? Niko adjust na how do that go? Yaani, na bado kuna naona kuna kitu kingine hapa. Mjua amewaangalia. Naona. Shika vizuri, shika hapo. Kabuni ya? Kabuni gani? AMG Realtors, Na vanyi mwarembesha. Si ndio? Si mwana ume home na kitu. Yes. Na after this kuna fair, imagine. Asante bado ya AMG. Si ni vizuri? Sawa sawa. Amukira hiyo shanyu, shakuma kabuni godhi ya wedi ya megoda kabuni ya AMG Realtors. Makofi yao. Shakura dai hawa wa. Haya, tunyiti wageni familia the Davids. Na nyo na no muradho. Kwa mwedigali mwgiri ya rave. Ine magethe kia. Ine haya. Ine. Nino leogo the kagia. Haya. Helen. Yes. Wakoro kiigwatea. Ndake na muno. Nitoru di dakoro hede. Gijukete TV ndi nire ambere. Ndake na muno ogei ya muradhime. Nagipidi kia kedo anine kia ma. Ogei ya muradhime. Watumire domire riko. Natumire Facebook. Kidwanie Idhaga TV na Tukio yu. Nice. Experience waiga imaje kafyo hii? Kabisa. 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 Waigo makena? Fiyo. Fiyo. Ta imagine ninyo maino kia vocha. Doko makakadeko nyitake koyo? Neibu waga. Togo kete. Toa hota ni sawa. Toa kuhota ni tuwa jina isi. Nemo kwe hariri hii? Fiyo. Sawa. David. Nataka ushike hii vocha. Alafu uongee venye vote unataka. Una feel aje ni ukweli ama ni uongo? Una feel aje? Kitu ya kwanza na ningependa kuwashukuru sana AMG. Mbarikiwe sana na tumefurahi. The experience was good. We are very happy and we know hii kitu ni ya ukweli na tutahimiza hata marafiki pia wajaribu wa participate. Pia wakuje wasikie, wajulikane ndoa yao imefika wapi. Haya. And we are very grateful. Yes. Na mwenye by the way, tika niki ureki ukia mwadha kwa ashi, kwa mwagia 50 out of 50. Mwagia 50 out of 50. Imagine 15 years. David, ulisema utapatia mama ajipange, sidiyo? Nili hata tayari kwa kukonea. Ajipange. Sawa, tuge kuma kwa Helen. Helen. Niki, kaka, tia kwa mekoja duko uge aga o, aga ki, aga negataro kire, mpatia mic atuire niki kwe age kia bere. O kwe ake age kia bere. Kido kia bere li, baba kuwera siyana snacks. Todu niyo mashabiki anyu wa bere, niyo maa tu introduce le. Serious. Na wali tu impress, tu apply. Kogo niyo goba di matrit. Yes. Siyana? Yes. Escorti eriawe nayo neha kimete moke moge kauduma Travis ndamo ni dahari amushieti go yes utuira nushi wako introduce ile shiana shirora kira kedo ani anapenda sana uko ne maigua galuge yo yes mahana twins to introduce ile twana toto moke hao go mko kwa TV imagine finally uko kwa TV. Naitwa nani? My name is Adasa Blessing. And I just want to say thank you. Really? Wow. How do you feel? Mom and dad has won. I feel good. Yes. What do you tell them?
I tell them to keep up. Yes, to keep up. Yes, yes. Thank you. Ah, nice. Uh huh. My name is Clarice Madhani, Magnet 7 learner. I'd like. Ongeza sauti tukusikie. My name is Clarice Madhani. I'm a grade 7 learner. I would like to say a big thank you from the AMG company for the voucher and the trip we have reached and the event. Thank you so much. Mm-hmm. Are you happy that your parents has won a 5,000 shopping voucher? Yeah, I'm really happy. Uh-huh. What do you tell them? To keep up. Hey, to keep up. Hey, keep up. Hey. Slogan yao kwa familia ni keep up. Wow, makofi. Clarice, na akatuambia tujaribu na tukachukuliwa. And here we are. Nice. Ndona ni fan wa show. Ama tumpe voucher, si ndio? Tupe huyu. Tumpe voucher. You don't mind. Sawa sawa. Amukire heyo shianyu, shakuma kabuni gothi, awedi amegoda kabuni tigene kabuni ya tuge hamwe. G. Realtors. Sena. AMG Realtors. Makofi. Tupigie makofi. Sawa sawa, not a shock ready hauguo. Hata mnaweza rudi hapo nyuma pia na watoto. Feel venye mtu feel, si ndio? Akiwa hapo. Nyi mtakuja 2072, si ndio? Yes, uko ni gogo dia gana bere mu ireri family ya the Davids kuma Korea. Joska Kamulu County ya Machakos ni omaino kana shopping voucher ya shilingi 5,000. Asante sana. Ndio wewe uko igireere beti mwene uri kumuthenya wa muthe na ndio kana ni ahea kana ni ekati. Yes. Ndi ya kiaria magi ukana baigiri, vegi kuyos ni makora kwa na mweke wago shoka, uguwa magi keda go shoka rege kugeria rege ni maga shoka. Asante ni sana, aria makura mwge tuirolera, How TV ni onahare mwena wa YouTube, kina David, kina Martha, onahare mutaragia noto deku wana domiririshanyu, hare mwena wa YouTube, na nitoko kena muno makiria. Kinyagia mwte nyoge, ritore kwa ni wajawa waboi, tomere, bye bye.